tunasema wizi ya uchaguzi, wizi wa kura ndio mwanzo wa wizi wa mali wa wananchi wote. Hapa ndio inaanza, unaiba kura alafu unaendelea sasa kunyakua mali ya umma yote. Tumelewana? Hawa jamaa walikuwa hawana mpango ya kuendesha serikali, ndio sababu walikuwa wananyamba nyamba, wanatoa ahadi. Walikuwa wanatoa ahadi, ahadi ambayo walikuwa wanajua hawawezi kutimiza. Sisi tukishika tutaangalia maslahi ya mahasla, sisi tutaleta zile hasla fund shilingi 500, unafanya naye nini? 500 unafanya naye nini? Hadi gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga tutateremsha kutoka 200 hadi 70. Adio, sisi tutarudisha bei ya chakula chini, tutapunguza bei ya mafuta, gharama ya stima, karo ya shule zimerudi chini au zimepanda? Kwa sababu walikuwa tu wanataka kudanganya wananchi, walikuwa hawana mpango ya utawala hata kidogo. Hiyo ndio sababu umeona tumepiga pale, tuko hapa sasa. Sisi tunasema tunataka kuona kama gharama yale ya maisha yote inarudi chini. Pili, sisi tumesema ati wizi kianza hakuna mwisho yake. Maona wale ambao walikuwa wameshtakiwa na serikali juu ya mambo ya wizi wanawafunguliwa, kesi inatupuliwa, alafu wao sasa wanaajiriwa. Wengine ni mawaziri, wengine wanawekwa kama machairman au MD ya parastatals ya serikali. Simeona hawa mambo mengi ambayo serikali hii imefanya, hata kuajiri watu wanaajiri kwa njia ya ubaguzi, wanaajiri kwa mfano permanent secretary 51, 51 watu wa kabila mbili 26, zingine napata moja kama hapa Nyanza, mbili imeenda hapa kwa Wajaluo, moja kule Korea. Kisii mzima hakuna hata permanent secretary moja. Kwani Wakisii si wa Kenya? Wakisii wa Kenya? Unaweza kuajiri permanent secretary 51 na hata hakuna mmoja Mkisii? Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Wakisii wanatoa kodi kama Wakenya wengine. Kila siku wanasanya kodi hapa Kisii, kenda kwa duka kununua sukari, toa kodi, mafuta umetoa kodi, unga umetoa kodi, mkate toa kodi, Coca-Cola toa kodi, sigara moja fudharon. Hiyo pesa wanalegota hapa kila siku, alafu wanaajiri watu na hakuna Mkisii. Wanatoa solicitor general Mkisii, wanaweka mkutano mwingine Mkisii. Hiyo ni nini? Umetoa Mkisii, umeleta Mkisii, hakuna Mslimu pia umeweka. Tunaelewa vizuri? Hata kupanda sasa wanaenda kutafuta bwana Matiang. Mimi napata simu, naambia jamaa wamevamia kwa Matiang'i, nakimbia.
kufika pale na kwenda wakili Danson Omari. Aniambie mimi wamesikia unakuja umetoroka. Umekimbia. Sasa nikamwambia kama mlikuwa natafuta bwana Matiangi mngekuja mapema na ngemwambia mnakuja ili awe anangoja nyinyi. Tumeelewana vizuri? Halafu juzi tena saa 12 alfajiri napata simu, wale jamaa atuwa cybercram wataenda kwa Matiangi asubuhi hii. Napiga Matiangi simu simpati. Bali vizuri napata wakili bwana Danson Omari. Kambia kimbia mara moja kwenda kwa Matiangi. Wale jajangili wanataka kwenda huko tena. Akatoka. Akaenda huko. Akapata habari ya tio jamaa wameenda mahakamani kule Kiambu. Wanatafuta order. Sasa yeye anakimbia kule Kiambu. Kusikia amekuja namna hii wanatoroka. Wanarudi Nairobi kwa mahakama. Kumbia kule anaambiwa ya kwamba jamaa wanataka kwenda kwa chemba ya jaji. Akaenda akamwambia jaji ya kwamba hii kesi huwezi kusikia kwa chemba. Hii mpaka iende kwa open court. Pale mbia hata waandishi wa habari wako huku ndani. Wakaenda kwa open court. Sasa jamaa wanasema wanataka warrant. Sasa bwana Maria akamwambia sisi kama mawakili ya bwana Matiangi mpaka tuwe served na notisi ili sisi vile vile tuje hapa tujitetee. Sasa mahakama akasema basi hii kesi itasikizwa tarehe 7 mwezi wa March. Mwezi wa 7th of March kwa mahakama. Tumeelewana vizuri? Wanatoka hapo jioni wanakwenda kwa Matiangi. Wanasema wako na order. Order ulipata wapi na tulikuwa mahakamani na ulikataza order?